Hii ni payout ya jana kwenye program mpya. Nashukuru Mungu mambo yanakwenda vizuri. Lakini pia kuna hii hapa ambayo ni payout ya juzi kwenye program mpya. Yes, nashukuru Mungu mambo yalikwenda vizuri. Lakini pia kubwa kuliko ni hii hapa ambayo ni collective score ya 2 bila ambayo hiyo ilitokea kwenye WhatsApp channel. Yes, nashukuru Mungu mambo yalikwenda vizuri. Lakini pia kuna hii hapa ambayo ni collective score 1 ambayo hii ilikuwepo kwenye WhatsApp channel. Nashukuru Mungu mambo yalikwenda vizuri. Nini maana ambayo nahitaji nikueleze leo, kitu gani cha muhimu ambacho unapaswa kukizingatia hususan kwenye hii World Cup. Kwenye hii World Cup kuna mambo unayopaswa kuyazingatia na kuweza kuelewa hii World Cup inakwendaje. Kama hautaelewa maana yake utakuwa kwenye wimbi ambalo la wale ambao wanasema wako addicted na prediction. Hawapo kimkakati, hawapo kwa progress maalum, wapo tu addicted, kwamba kwa sababu game zipo basi yeye moja kwa moja anakwenda kuzitumia kwenye prediction pasipo kuzingatia mambo muhimu. Yes, kuna mambo kama matatu ambayo nitakwenda kuyazungumzia kuhusiana na hii World Cup. Lakini jambo la tatu ni muhimu zaidi, kwa hiyo unapaswa pia uweze kulisikia. Sawa? Jambo la kwanza kabisa katika hii World Cup unapaswa ujue zile game kubwa, sio tu game kubwa, nizungumzie zile game ambazo au yale mataifa ambayo ni makubwa sana kisoka. Tunazungumzia mataifa yale makubwa kisoka ambayo yenyewe yanakutana na mataifa ambayo ndo yanajitafuta. Yale mataifa yanajitafuta, lakini pamoja na kujitafuta kwao wana title nzuri ya kuweza kupambania kile ambacho wanahitaji kukipambania. Yaani maanake wana wachezaji quality yao ni nzuri, wana wachezaji wazuri ambao wana skills nzuri, lakini wapo katika eneo la kujitafuta. Ikiwa anakutana na zile top class team zile ambazo zina uwezo wa kufanya vizuri, yani nazungumzia kwa mfano, nikiwekea mfano England, nikiwekea mfano Portugal, nikiwekea mfano Argentina, nikiwekea mfano kuna France. Hizi ni timu ambazo ziko juu sana kwenye mambo ya football. Sawa? Sasa kama ziko juu, je, zinakutana na nani sasa? Lazima tuweze kuelewa zinakutana na nani. Mfano niwekee mfano labda France anakwenda anakutana na Morocco, labda nichukulia mfano hapa, nachukulia mfano, sijaweka kwenye zile groups zao ambazo wao wameziweka, nazungumzia mfano. Ukizungumzia kwa hizi nilizozitamka hapa, maanake kuna mambo ambayo wewe utapaswa uweze kuyaelewa. Sasa Morocco ana uwezo wa kupambania. Kwa nini? Kwa sababu yupo katika eneo la kujitafuta kwenye World Cup. Yes, hayupo kwenye title content, yupo kwenye kujitafuta. Kwa hiyo tunapozungumzia sasa anakutana France na Morocco, manake France ni title. Huyu ni title, kwamba yes, ana asilimia kubwa sana ya matokeo. Lakini wanapokuwa wanaweka kwenye zile site za prediction hiyo game, angalia odds zake zikoje. Ukiona odds zake zinataka kama kushabihiana hivi, maanake ujue kuna kitu kinaendelea kwenye hiyo game, kwamba kuna mmoja anaweza akapoteza lakini isiwe kwa magoli mengi. Yani manake nazungumzia mfano akipewa odi ya labda tuseme France amepewa odi ya 1/80, labda tuzungumzie hapo, au 1/70 au 1/68, tuzungumzie kuanzia 1/68 kupanda juu hadi 1/80, kapewa odi hiyo.
Halafu Morocco yeye amepewa odi 3 au odi 2. Amepewa odi 2 au odi 3. Nini maana yake sasa? Hapa maana yake unaonyesha kabisa kweli huyu France atashinda, lakini ushindi wake hautakuwa magoli mengi, either uwe ni 1-0 au 2-1 au 2-0 katika hizo kategori 3. Kwa hiyo sasa wewe lazima uangalie kati ya taifa hili na taifa hili ambalo linakutana, kitu gani wamekiposti kwenye hizi site za prediction, kitu gani wamekipublish, kwa sababu wao wanavyoweka wana maana, wanakuwekea wewe uone. Kwa nini wanataka wewe uone? Wanakupa details gani pindi wewe wanapokuwekea wewe uone? Yaani kitu gani wanahitaji wewe uweze kugain kwenye hiyo posti yao ili wewe uone? Maanake wanatengeneza pia ushawishi ili kuweza kukushawishi wewe uweze kuitumia hiyo timu kwenye prediction. Sasa jambo la pili ni kuzingatia uwezo wa timu na injuries katika vikosi. Hilo ni jambo la pili. Tayari umeshatazama hiyo engo, tayari umeshaona kweli wana uwezo kupata matokeo. Sasa tutazame kwenye engo la hao players. Je, hao players wote wako fiti kwenye hiyo mechi? Hakuna injuries? Je, kwenye club zao hawakupata injuries? Je, hawajafika kwa ajili ya kufanya recovery? Je, na wapi ambao wachezaji wepi ambao wako title kwenye skills na ufungaji kwa msimu husika? Hivyo vitu vyote lazima uangalie, alafu ndipo unakuja unapata jibu kwamba okay, kumbe huyu na huyu wanapokutana hata head to head zao, huyu ameshinda mara nyingi, huyu ameshinda mara chache, sare zimetoka chache. Kuna na pia wachezaji katika unyumbulifu, wachezaji hao wako vizuri sana msimu huu, hawa kidogo wameshuka kidogo msimu huu. Ndipo unapokuja kupata kitu muhimu sana ambacho hicho kitaweza kukusaidia wewe kwenye uchambuzi wako. Lakini kuna jambo jingine ambalo pia linaweza likaleta suluhisho kwako wewe, ni lile jambo la kutazama namna gani unaweza ukatengeneza hivyo vitu kwa kiwango cha hali ya juu zaidi. Ni professional, yani namna gani unaweza ukatengeneza professional tickets ambayo kwamba inaweza ikamshawishi hata mtu mwingine kuja kuitumia hiyo ticket. Akiitazama tunaona yes, kuna mtu hapa amefanya analysis iliyo bora kabisa. Hivyo ni vitu ambavyo vya msingi sana. Jambo la tatu guys, ni kuhakikisha, jambo la tatu ni kuhakikisha kwenye ile post yao waliye post kwenye site yao, hakikisha pande zote mbili uwezo wa kuscore. Hakikisha pande zote mbili uwezo wa kuscore. Kama ukiona upande huu ambao ndio uliupa favor kwa ajili ya kushinda siku hiyo, una walau odi ya 1/60 kushuka chini kwa kuscore goli 2, manake huyo ana uwezo wa kupata goli 2 kwa siku hiyo kwenye mechi hiyo. Uwezekano huo upo kwa 80%. Na ukiona huyu mwingine kwenye kupata goli 1 ana uwezo wa kupata walau kwa 60%, yani manake nikisema kwa 60%, manake nazungumzia odi ya 1.30. Unanielewa vizuri? Yani ana 1.30 kwenye kuscore goli 1. Hilo 1 manake ujue wazi lazima atapata goli kwenye hiyo mechi. Manake una uwezo ukaweka 2-1 na ikafanya vizuri, ukaweka 2-1 ikafanya vizuri, manake inakuwa kwenye eneo zuri sana kwenye uchambuzi wako. Kwa hiyo kama utahitaji pia kuweza kuelewa namna gani unaweza ukafanya hivi vitu kwa undani zaidi, basi wewe unaweza ukajoin kwenye WhatsApp group ambalo nafundisha pia vitu vingi hivi, na huwa na ticket ambazo hizo tickets zinaweza zikasaidia na wewe ukazichambua vile unavyojua wewe, au ukatumia ukaamini ule uchambuzi ambao mimi nimechambua,
basi mambo yanaweza ya kwenda vizuri kabisa. Lakini kujoin group sio bure, nataka nikwambie sio bure. Kuna kiwango kidogo cha fedha unachanga kama ada kwa mwezi mzima. Kwa hiyo unapochangia, basi mimi nakuweka huko, utakuwa unapata zile tickets ambazo nimezifanyia analysis kwa undani zaidi. Nimezifanyia analysis, nimefanya upembuzi wa pande zote, alafu ninakuwekea pale. Nikisha kuwekea, maanake wewe kitu ambacho utapaswa kukizingatia ni kuhakikisha, je, uchambuzi huu unaendana na fikra yangu ambayo mimi nimefikiri? Je, uchambuzi huu ameuchambua kwa aina ipi? Kama utaamini, basi utaweza kutumia uchambuzi ule kama ulivyo, lakini kama unaona kuna sehemu unaona panakupa ukakasi, unaweza ukabadilisha vile ambavyo wewe unaona uchambuzi wako uko sawa. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii ya Kalegesa, basi ninaomba uwe wa kwanza kabisa kuweza kusubscribe ili uweze kupata notification pindi ninapoweka somo lingine kama hili, basi unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata video. Thank you so much.